Kuwa maskini sio tiketi ya kwenda mbinguni, na kuwa tajiri sio kwenda motoni. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Maskini hana hoja, maskini ana haja, walisema wahenga wakale. Muhenga ni mzee mwenye akili, kwa sababu sio kila mzee ana akili, maana hata wajinga wanazeeka. Maskini haaminiki, ndio maana Mungu hafanyi maagano naye. Hata kwenye vikao vya familia, maskini akinyosha mkono kuchangia hoja, ndugu watadhani anataka kufanya fujo. Ukiwa maskini, unaweza kuumwa hata na mbwa wako, alisema Man Kush, mchekeshaji kutoka nchini Kenya. Umaskini ni sawa na kuadhibiwa kwa kosa ambalo hujatenda, alisema El Kamauv. Pamoja na balaa la umaskini, bado kuna kondoo wanaamini kuwa maskini ni tiketi ya kwenda mbinguni, kwa sababu imeandikwa. Ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Kwa hiyo wanafarijika sana kuwa maskini. Ngoja niseme ukweli. Ukisha kuwa maskini, hata akili inakuwa nzito kuelewa mambo katika uhalisia wake, na kutawaliwa na fikra za kwamba fedha ndio chanzo cha mabaya yote. Na wakati unadaiwa kodi, unadaiwa ada, unadaiwa rejesho, unadaiwa mpaka zaka na sadaka pia, unahitaji matibabu fulu kuchanganyikiwa. Ukiwa na fikra za kimaskini, utaogopa utajiri ili kujiepusha na maovu, kwa sababu imeandikwa kupenda pesa ni chanzo cha mabaya yote. Lakini ukiwa na fikra za kitajiri, utaogopa maskini ili kuepuka upweke na kutawaliwa, maana imeandikwa maskini hutengwa na rafiki yake na tajiri humtawala maskini. Soma Mithali 19:4. Tafuta utajiri, ewe mwana wa Mungu, uishi salama. Maskini ana fikra ya kufanikiwa bila kufanya kazi, kwa sababu imeandikwa omba chochote kwa jina langu nawe utapokea. Tajiri ana fikra za kufanikiwa kwa kupiga kazi, maana imeandikwa asiyefanya kazi na asile sio aombe chochote. Kwa maskini kila kitu kwake ni maombi, na wakati kwa tajiri kila kitu ni hapa kazi tu. Maskini hudhani kila tajiri ni mwizi na anawadhulumu maskini, lakini tajiri huamini kila maskini ni mvivu, kwa sababu imeandikwa matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Soma Mithali 21:25 kwa muda wako, halafu ukafanye kazi, uepuke umaskini wa kukutosha. Maskini hudhani ili kufanikiwa lazima usome sana, kwa sababu imeandikwa mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Ndio maana maskini yuko tayari kulala njaa ili mwanaye asome, na wakati tajiri anaamini kusoma sana sio kufanikiwa. Badala yake mafanikio ni uwezo kutawala rasilimali zilizopo, kwa sababu imeandikwa nendeni duniani mkatawale kila kitu. Kutomiliki mali ni kupingana na agizo la Mungu. Kwa maskini kazi ni adhabu, na wakati kwa tajiri kazi ni burudani. Maskini hutengeneza pesa kwa kufanya kazi asizozipenda, ndio maana anachukia kazi. Lakini tajiri hutengeneza pesa kwa kufanya kazi anazozipenda. Tajiri analala masaa machache akifanya kazi. Maskini anauwahi kulala kama kuku na kuchelewa kuamka, na wakati imeandikwa amkeni asubuhi na mapema mkailime nchi. Maskini anaamini matajiri wote ni washirikina, na sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Matajiri huamini maskini wote ni wavivu, ndo maana wananyang'anywa hata vile vidogo walivonavyo. Soma Mathayo 25:29. Lakini ni mapenzi ya Mungu tupate, maana imeandikwa Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasavyo kuifuata. Isaya 48:17. Maskini anaamini hapa duniani tunapita, kwa hiyo anatumia muda mwingi kujiandaa na safari ya kunyakuliwa. Na wakati tajiri anaamini kilichoumbwa na Mungu hakifi, ndio maana anachapa kazi yezifu ataishi milele. Wenye fikra za kitajiri hupanda miti ya mbao, na wenye fikra za kimaskini hupanda mchicha. Maskini anaamini binadamu ni wabaya na dunia yote mioza. Tajiri anaamini binadamu ni mtaji na dunia yote ni fursa. Maskini akikutana na binadamu anawaza kuliwa nyama, maana imeandikwa binadamu ni wala nyama. Soma Zaburi 27:2. Na wakati tajiri akiona watu wanawaza namna kupiga pesa, hata kama ni kwa kuanzisha biashara majineza, maskini hufundisha watoto wake jinsi ya kupambana na maisha, kwa sababu maisha ni mapambano. Tajiri anafundisha watoto kuenenda kwa akili, maana imeandikwa hard workers die poor, smart workers die rich. Maskini anapambana kuanzia kwenye maombi ya chakula, kwenye daladala hadi kufa, maana dawa tu ya malaria inamtoa jasho, hana bima. Ukiwa maskini ni very funny, yani hata ukipata pesa unapambana kuzitumia. Akiwa baa ni amri ya leta kama tulivyo. Akipita mjini ananunua kila kitu. Nyumbani kwake amejaza makorokoro, kununua vitu asivyovihitaji ili kuarusha roho watu asiowapenda. Kwake amejaza vitu mpaka hakuna sehemu za kukaa. Mbaya zaidi, vitu hivyo havitumiki kabisa. Maskini ni mdogo kuliko matatizo yake, ndio maana kila kitu anamwachia Mungu. Tajiri ni mkubwa kuliko matatizo yake, ndio maana hutumia uwezo wa Mungu kukabiliana na matatizo. Misionari mmoja aliwashangaa Waafrika wanaoomba mvua wakati wamezungukwa na maziwa, mito na mabwawa mengi. Waliomba awaponye magonjwa yanayowasumbua, na wakati magonjwa mengi yanatokana na ujinga wa kutofuata kanuni za afya. Tajiri humuomba Mungu amjalie mema zaidi katika juhudi na uwezo wake kama binadamu, kwa sababu hakuna kitu ambacho binadamu hakusaidiwa wakati anaumbwa, maana tumeumbwa kwa mfano wake. Amka ewe kondoo, tafuta utajiri, uachane na umaskini, uende mbinguni salama. Kukataa utajiri na kukumbatia umaskini ni kumkataa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kama unabisha, soma kitabu cha pili cha Wakorinto, sura ya 8, mstari wa 9. Ukisha kuwa maskini, fahamu umepishana na Yesu live. Kukataa utajiri na kukumbatia umaskini ni ujinga ngangari, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio atoaye utajiri, kama alivyosema kupitia Kumbukumbu ya Torati, sura ya 8, mstari wa 18. Kukataa utajiri ni kukataa upendo wa Mungu wa kututaka tufanikiwe katika mambo yetu, kwa sababu imeandikwa pia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, Yohana 3, sura ya 1, mstari wa 2. Kukataa utajiri ni kukwepa majukumu tuliyopewa na Mungu ya kutawala mali zote zilizopo duniani, maana imeandikwa, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Tatizo, hatuisomi Biblia ili kuelewa, tunaisoma ili tukawatie wenzetu hofu ya Mungu. Kuna mahubiri mengine ukiasikia usiku huwezi kulala, unaweza kufikiri Mungu ni katili sana. Ndio maana zamani tuliamini ukisoma Biblia lazima uchanganyikiwe, na watu waliamini hivyo. Kuna watu wanahubiri utadhani kweli wamechanganyikiwa. Jamaa mmoja akaenda kuhubiri kwenye klabu ya pombe kwamba pombe ni kinyesi. Imeandikwa anayekunywa pombe anakula kinyesi. Sijui huo mstari uko sehemu gani katika Biblia. Tunajazana ujinga tupu. Hakuna sehemu ambayo Yesu alisema wenye mali hawatauona ufalme wa Mungu, isipokuwa yeye alisema kwamba itakuwa kwa tajiri vigumu kuingia mbinguni. Hebu tusome vizuri mstari huu. Marko 10, mstari wa 25. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni, lakini sio kwamba haiwezekani. Inawezekana kwa neema ya Mungu, maana imeandikwa, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu, Luka 18, mstari wa 26. Kumbe tajiri naye anaokolewa kwa neema kama anavyookolewa maskini pia. Sasa acha ujinga ewe mtu wa Mungu, upate kuishi. Unaogopa kuusaka utajiri, kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Ingekuwa kuwa na mali ni dhambi, mbona Mungu anasema ukiacha vyote na kumfuata yeye atakupa mara 100? Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Marko 10, mstari wa 29 mpaka 30. Kuacha vyote hakuwa na maana kuuza ulivyo navyo. Alikuwa na maana kutenga muda wa kuifanya kazi ya Mungu, tena kwa bidii, Yaani liampofikia swala la Mungu, usimamisha kila kitu na uwe pale kimwili na kiakili. Hata nzi akikugusa, usimsikie. Sasa mwenzangu uko ibadani, lakini kila message inayokuja unaisoma. Katika hili Waislamu wamefanikiwa sana. Ikifika muda wa swala, hata umletee kiasi gani cha fedha, lazima duka lifungwe akaswali kwanza. Halafu wajinga wanasema analinga. Hivyo ndivyo tafsiri halisi ya mstari huu. Mali ya dunia iliwekwa kwa ajili ya kumtumikia mtu, na sio mtu kuitumikia mali. Mtu aliwekwa juu ya mali yote na aliagizwa kuitawala. Kukataa utajiri kwa sababu imeandikwa usisumbukie maisha yako ni ushindi mwingine kwa shetani. Sasa watu hawafanyi kazi kwa kisingizio cha kwamba Yesu Kristo alisema tusiasumbukie maisha. Hivi Yesu angekuwa na maana hiyo, Mtume Paulo angesema asiyefanya kazi na asile. Kufanya kazi sio kusumbuka na maisha. Kazi ni uhai, alisema Nyerere. Yesu mwenyewe alikuwa fundi seremala, sembuse wewe. Hoja ya msingi ni kwamba katika kila jambo tumshirikishe Mungu na kumtanguliza yeye. Kazi bila Yesu inaweza kukujeruhi. Unaweza kupata kazi itakayokupeleka jela. Unaweza kununua nguo zitakazosababisha kifo chako zikishika moto. Unaweza kununua gari likakuua wewe na familia yako. Unaweza kujenga nyumba ikakuua. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ni maneno matakatifu kutoka Yohana 15. Wenye fikra za kitajiri wanatembea na maandiko haya. Na yaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Yanapatikana katika Wafilipi 4 mstari wa 13. Kwa hiyo Yesu anaposema msisumbukie maisha yenu, alikuwa na maana ya utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tunapigwa na umaskini kwa sababu ya uasi wa agizo la Mungu. Unasema umeokoka na kumpenda Bwana, halafu hata nauli ya kurudi nyumbani baada ibada hauna. Unategemea kuomba nauli kwa wapendwa ili wakunyime uwakemee. Yaani na ulokole wako hujui lolote zaidi ya kukemea. Kuwa na fedha nyingi au kidogo sio dhambi, kwa kuwa fedha ni mali ya Mungu. Hagai 2 mstari wa 8. Ibrahim alikuwa tajiri aliyebarikiwa katika vitu vyote. Mwanzo 13 mstari wa 2. Ayubu kipenzi cha Mungu alikuwa tajiri. Ayubu 1 mstari wa 3. Yusufu wa Arimathaya, mwanafunzi wa Yesu aliyetoa kaburi lake jipe ili azikwe Yesu, alikuwa ni tajiri. Mathayo 27 mstari wa 57 mpaka 60. Shetani anafahamu Kristo safi akiwa na fedha za kutosha atamaliza kwa kuhubiri Injili, kujenga makanisa na kununua vifaa vya muziki, na hapo shetani hatapumua. Unadhani nani atajenga kanisa kama sio Mkristo? Kumbe furaha ya shetani ni kuzinyofoa akili za kondoo ili wafi maskini. Hivyo kuokoka si kwenda tu mbinguni, bali kutoka kwenye matatizo ukiwa hapa duniani. Yaani ule mema ya nchi. Sasa usipoyala hapa utayala wapi? Hata Petro aliposema Bwana niokoe pale baharini, unafikiri alikuwa anataka kwenda mbinguni? La hasha. Yeye alitaka okoke asizame katika maji ili aendelee kula mema ya nchi. Ewe mtu wa Mungu, acha kuwa kama mbwa, amka ukafanya jambo. Kuna mbwa aliyekuwa amelala chini, anabweka na kutoa mlio wa kulalamika. Mpita njia akamuuliza mwenye mbwa, "Mbona mbwa wako anatoa sauti ya kulalamika?" Mwenye mbwa akajibu, "Amelalia msumari." Mpita njia akauliza, "Kwa nini asiamke?" "Ndugu yangu, kuendelea kulalamika kwa matatizo ulionayo badala kuinuka na kufanya kitu haitokusaidia. Amka kaitafute kweli." Mwandaji ni Denis Mpagaze.